kumekuwa na sitofahamu kubwa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuenea kwa stori za mwanadada ambaye anaitwa Dojacat. Dojacat ni mwanamuziki wa Kimarekani na kumekuwa na stori nyingi ambazo zinaenea kuhusu yeye. Na leo hii nakukaribisha katika Cruise Story ili kuifahamu historia nzima ya Dojacat na kuhusu ushetani wake na vitendo vyake vya kikatili ambavyo anavifanya. Je, chanzo chake ni nini? Ungana na mimi, nafahamika kama Cruise Story. Mjini YouTube ni Cruise Story. Usisahau kusubscribe, like, comment na share. Amala Latna Zandile amezaliwa Oktoba 21 mwaka 1995. Kwa majina maarufu anafahamika kama Dojacat, ambaye ni mwimbaji na vivyo ni rapa maarufu kutokea nchini Marekani. Alizaliwa na kukulia mji wa Los Angeles na inasemekana kwamba wazazi wake wana asili kutokea South Africa. Alianza kuimba na kuweka mziki kupitia platform ambayo inaitwa SoundCloud hadi ikaweza kuwavutia watu maarufu ikiemo ARCA Records ambayo ilimsaini na kumpa mkataba wa muda mrefu. Ilipofika mwaka 2014 aliingia kwenye tamthilia ambayo ilikuwa inaitwa Pool, na hii tamthilia iliweza kumpa umaarufu mkubwa zaidi. Dojacat alipata mafanikio kwa njia ya mtandao kwa kutumia wimbo wake. Mwaka 2018 aliachia nyimbo yake inaitwa Mo. Hii ngoma ilikuwa ni ya ucheshi na vile vile ina maudhui ya kuchekesha, aliimba kuhusu ng'ombe. Kwa kutumia umaarufu ambao alikuwa ameupata, Dojacat akaamua kuachia albamu yake ya pili ambayo ilikuwa inaitwa Hot Pinky, na baada ya muda fulani ile album iliweza kuingia Billboard Top 100. Na moja kati ya ngoma ambayo Dojacat alitoa ilikuwa inaitwa Say So Remix, ambayo aliweza kumshirikisha Nick Minaj, ambayo hii iliweza kuingiza pesa nyingi zaidi na vile vile kuingia katika Billboard Top 100. Na baada hapo aliweza kufanya project nyingi ikiwemo kutoa album nyingi na vile vile kufanya vizuri. Na moja kati ya ngoma yake ambayo ilikuwa imetoka katika album yake ya 4 ambayo ilitoka mwaka 2023 ilikuwa inaitwa Paint the Town Red. Hii ni moja kati ya ngoma ambayo imefanya vizuri zaidi na kuweza kushika nafasi ya kwanza katika Billboard duniani. Hii ngoma imempa umaarufu mkubwa zaidi. Turudi katika historia ya Dojacat. Hii ilikuwa ni historia yake kuhusu mziki wake. Dojacat amekuwa ni mwanadada ambaye anasemekana sana mitandaoni na anatamkwa sana mitandaoni kuhusu kumwamini na kumwabudu shetani. Ikiwa tu ni video zake ambazo anazozifanya zimekuwa na maudhui ambayo yanaashiria kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wanamuamini shetani. Ikiwemo ngoma yake ya Paint the Town Red. Hii ni ngoma ambayo ukiangalia hata video yake humo ndani kuna matukio mengi ya kishetani ambayo yalikuwa yameonyeshwa. Na wengi na moja kati ya mashabiki zake wamekuwa wakijadili sana mtandaoni. Je, Dojacat ni Freemason au ana imani za kishetani? Kwa kuwa ashaye kufanya pati yake iliitwa 666, ni moja kati ya happy birthday yake ambaye alialika watu wote ambao wana imani za kishirikina na waliweza kuvaa nguo za kishetani ikiwemo kama mapepo na mizimu zaidi. Na wengi wamekuwa kilijadili hili baada ya kumuona Dojacat akiendelea kuchukua tuzo kila muda ikiwa bado anafanya maudhui ya kishetani. Tukumbuke tu, mwaka huu Dojacat ameamua kufuta akaunti yake ya Instagram ambayo ilikuwa na wafuasi zaidi ya 200,000. Tukumbuke Dojacat amekuwa na matukio mengi ya kufuta akaunti zake za mtandao wa Instagram. Na moja kati ya shutuma ambayo aliipata ni kuhusu ngoma yake ya Paint the Town Red, ambayo inasemekana kwamba ametumia taswira ya kishetani na huku akiwa anabishana na dini zote hapa duniani. Kwa nakalaka, baada ya kumjadili sana Dojacat na kumfuatilia, inasemekana kwamba ana ukaribu au ana maudhui ya kishetani zaidi, ni mtu wa shetani Freemason. Ila yeye mwenyewe moja kati ya interview ambayo alikuwa anaongea anasema
Hizi ni taswira tu ambazo anazitumia kwenye nyimbo yake na sio uhalisia kabisa. Na ukiangalia katika peji ya Dojacat, amekuwa kiposti picha za kutisha zaidi. Ila yeye still anasema kwamba ni taswira tu ambazo anazitumia. Wewe kama mtazamaji na msikilizaji wangu wa Cruise My Story, je, Dojacat ni kweli Freemason au ni taswira tu ambazo huwa anazitumia? Ila kwa upande wangu nisiwe na mengi ya kuongea, ni kuachie mtazamaji wangu.